tunakuombea wanahijiria. Yani Tiznet Infinity Studio kutoka Mimbeni ya Pemba. I'm a CEO Tiznet. Ebwane, kazi zetu hizi. Mambo ma stage ya maharusi, mauradi kama yotobu. Na leo tupo Dolphin babu. Dolphin ndo mpango mzima, ni habari ya mjini, habari ya wende ofisi. Kwa hiyo kama ukikuwa na shida na sisi, tutafute katika YouTube. Ni Tiznet Online TV. Au katika namba yetu ambayo unaikuta hapo. Mwela kwa mwela, mwela kwa jina ma decoration kama yote ya mastage. Mwela wale kufungwa vile mba kwa mwela mbele. Krak!